Msikilizaji au mtazamaji ambao unasikiliza saizi au unatazama saizi hii channel, kwa jina la channel nimetumia Ottoman Comedy, ambao unaweza kunisupport kwa kushare linki, kwa kushare kwenye magrupu. Sio mbaya, yote ni mema tu kwangu. Kwa kunisupport zaidi unaweza ukabonyeza hapo chini, kuna hapo kwa chini hapo kuna kakengele kapo hapa, au kwa jina lingine imeandikwa subscriber, ambao unaweza ka subscriber na ukafanya jema kabisa kwa kunisupport. Hii nashukuru sana ambao mtu unatazama sasa hivi. Zidi kutazama zaidi na zaidi, na nitazidi kuupload video vingine vizuri zaidi na zaidi ambavyo inaweza kubika kuvutia wewe mtazamaji ambao unatazama kwa kupitia Ottoman Comedy. Basi fuatilia, utagundua mambo mazuri zaidi ambayo mimi nazidi kuyatengeneza na kukuku mazuri zaidi. Basi